akapiga mahewa mlinzi ule. Ni kama attack Stéphane Aziz KI! Wow! What a goal! Mwamba kutoka Asake Mimosa ya Ivory Coast. Yeye anafungua inaopita milango yote. Ameanza kazi. Afunga mwingine. Lakini asifunge Stéphane Aziz KI. Basi wananchi ni burudani, burudani. What a goal! Faridi Musa. Alitoa nje mlinzi akapiga mahewa kama bora aliende tu. Alikata tamaa. What a turn! Hii hata Zidane alifanya. Level za kina Zinedine na Zidane. Bao zuri sana la Stéphane Aziz KI. Amemchungulia golikipa. Akalala chini chali tu. Ana cha kufanya wakati mwamba hajashangilia kwa nguvu.